Her Excellency sends her regards to the people of Maua who faced the said incident na wakapoteza mali mingi. Her Excellency anasema pole sana na serikali ya county ya Meru imewajibika. This is through the directive of Her Excellency Bishop Kawira Mwangaza, where she ordered an immediate repair ya ile gari ya Zimamoto ambayo ya Maua iko inafanya kazi. Kwa hivyo kwa Meru wote, gari ya Zimamoto ya Meru Town inafanya kazi, gari ya Maua saa hii inafanya kazi, unafaa upige simu, hizo gari zitafika mahali zinafaa kuwa zimefika. Lakini serikali ya county inawaarifu watu kwamba gari ya Timao na gari ya Nkobo bado hazijatengenezwa, ziko garage. Her Excellency will ensure that those vehicles are fit for purpose, for so that they serve the people of Meru.